Na mtu mwenyewe aliweki ana. Kuna sukari. Askari ipo dadangu. Naam, sijui utaniambiaje kwa hilo. Kwambia. Kwa kweli mimi nimekukubali. Lakini Mbona umechukua muda mwingi hivi? Inatakiwa unionyeshe. Nisimwambie. Yaani hata mbona kuonesha hapa hivi sipendi. Mbona nastuka sana mtoto wangu? Kuna nini? Naelekea Uvinza. Kuna ndugu zenu kwa Uvinza. Jana tu tumetoka kupokea mali zako wewe. Mnaendelea hapo. Kama kitu mbaya. Sasa hivi kwaje jana Barcelona wanangu? Barcelona kula Barcelona. Askari ipo dadangu. Lakini mimi kuna kitu nimekiona hapa kama kipya kipya kwenye huu mtaa. Yaani inaonekana huu mdada bado mjamcha kwenye huu mtaa. Huu bado mpya mimi nakwambia. Mimi gongana tu. Niliona kitu hapo. Sijawahi kumuona binti mstaarabu, mtulivu, mpole kama huyu. Sasa hivi. Kwa kweli nakwambia. Inaonyesha. Mimi na yule lazima kwanza nimpatie mjue wapi anaishi. Sijui kama mwanangu unafahamu. Sema nayo si ni mtaa hapo kati hapo. Ah, mtaa hapo. Hapa kwa mbona nani huyo? Mimi ngoja kwanza niwaache. Hata mimi. Si mmesema ni mtaa hapa? Ndio bro. Haina neno. Mimi hiyo hiyo. Nitajaribu kwanza kumsaka. Asante baba. Okay. Kama kama bana mambo kama. Mama. Mwingi toka ameenda. Jamani, huyu mtoto huyu atakuja kutushinda mimi naona. Angalie, hakuna kitu.
Sandy yupo ndani. Ah, mbona umekaisha sana? Sandy njoo. Samani kwa kukusimamisha. Haina tatizo. Kwamba kikumbuka vizuri hii sura yangu singeni kwa. Singeni nakukumbuka. Nakumbuka ni pale dukani tulikutana. Ndio. Asante sana. Sijui kwa majina vile tena unaitwa nani? Mimi. Kunta. Kunta. Sasa jina nzuri sana. Jina nzuri. Yeah. Ama ni bai. Yaani kama ulivyo, ndivyo jina lako lilivyo. Sasa dada mimi kutokupotezea muda maana naona una haraka. Ni kwamba hapa kijijini kwetu nilijaribu kuzunguka kwa jinsi mimi nilivyotaka kuzunguka lakini nikawa sijapata bahati ya kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Sikuwahi kupata bahati ya kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kunta kwa kweli mimi nimetokea kukupenda na nikuombe tafadhali uweze kunikubalia maombi yangu maana nimejaribu kuzunguka nimekosa hiyo bahati ya kukumbana na mwanamke mzuri mstaarabu mtulivu kama wewe. Tafadhali naomba unielewe kwa hilo. Naam, sijui utaniambiaje kwa hilo. Kuambia. Kwa kweli mimi nimekukubali. Lakini bado sijatambua jina lako. Kwa kweli mimi Kunta naitwa Michael. Ah, jina nzuri. Yeah. Kwa kweli nimefurahi sana baada ya kupata hayo majibu.
Mimi labda niulize. Kwa kuwa hapa tumekumbana njiani, maana nyumbani penyewe mimi sipafahamu pafahamu. Kwa labda mimi ningekuulize vipi kwa ajili ya maongezi. Kumbani siku gani? Maongezi. Haya, tukutane kule kwenye njia panda kule, kwenye muembe ndio tutakutana. Bale bale jioni au? Jioni jioni. Asante sana. Sawa. Basi ngoja kwanza nikuache na mimi. Haya. Nimependezwa sana na jambo la kuja hapa. Nashukuru. Kwa kweli mimi tu niseme kwamba nikuombe tu ujaribu kutulia na maana mimi niko radhi. Oh baby, mimi mwenyewe nakupenda. Baby. Nakupenda. Yaani unazidi kuniwa na hizo raha mama. Kunta. Sidhani kama kuna mwanamke mzuri hapa ulimwengu zaidi yako. Wako. Unaweza kushizia. Lakini ndio hivyo tena moyo wangu mimi nimekuja kwako Kunta. Aise. Niseme tu mimi namshukuru Mungu uweza kutukutanisha mimi na wewe. Na naamini siku zijazo nitabadili jina, haitakuwa mpenzi tena. Kweli? Nitashukuru. Na Kunta, mimi naomba tu uniamini kwa asilimia zote zile. Mimi nitamacho takwambia. Nyinyi wanaume. Mimi sitaki kudanganyani. Baby. Mimi nakuomba na
uamini maneno yangu. Baby, wanaume tunapishana. Mimi, usinifananishe mimi na wanaume wengine. Sawa baby. Baby. Ndugisi mnasemaga hivyo. Mimi ni kuombe tu, jaribu kumchukulia tofauti. Ninakupenda. Zoraha ndo utaniwa nazo mama. Kunta, kwa kweli mimi nakuomba na kuhitaji katika maisha yangu. Nashukuru. Kabisa uko tayari kuolewa na mimi? Da. Kunta, aisee mimi nakupenda sana. Baby. Kwa kweli mimi kuna taarifa ambazo nimeona. Naweza kukupeleza nje kwa muda. Ongea tu baby, usiwe na hofu. Sawa. Ni kwamba baby, mimi kesho nataka kwanza nitoke. Utoke? Peleka. Kuna sehemu naenda lakini nitachukua mera kama mwezi mmoja tu ili nitarudi. Unaenda? Nitarudi. Eh, bwana tao ndo kunyachi mwenyewe. Tubi ni mwezi mmoja tu baadaye mimi nitarudi. Mimi sitoweza, mimi sitakuende. Sasa mimi tu ni kuombe tafadhali nielewe, maana ni kitu ambacho ni kama familia ndio imenituma. Kwa hiyo ni kuombe. Ujaribu tu kuwa mvumilivu na utulie. Usiwe na tamaa kama wanawake wengine, mara mimi nitoke ndio hivyo tena, wako ndio imehama kimekuwa kituo cha vijana. Kwa mimi nikuombe tu hiyo hali jaribu kuepukana nayo. Ah, mimi sitaweza kama mwenyewe bwana. Kwa hiyo ni mwezi mmoja, ni jambo ambalo familia imeweza kunituma mimi nikachukue vitu. Kwa hiyo ni mwezi mmoja tu, jaribu kuomba. Una shida lakini usika. Asante. Okay, asante, maana nilitamani sana hicho kitu. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo pia nilitamani leo niweze kwenda kumuona mama. Sijui unasema nini kwa hiyo. Mama. Mama yangu. Ndio. Oh my God. Baby. Nitafurahi sana kuna mama. Wala usijali. Kwa kweli mimi nakuhakikishia tukitoka tu hapa tunaenda kumuona mama. Basi twende basi. Tondo. Aise. Bastante bebé. Thank you.
Surprise, guys. Imagine surprise. Yeah, kwa kweli napendeza, maana mimi mwenyewe nimeipenda. Sawa, shida. I say mandali hapa yenyewe ni nzuri. Yote nimependa. Kwa kweli napenda. Jini sema nini kwa. Huko nitaweza kukaa kama mwezi mzima pia ndo nitaweza kurudi. Lakini naamini nyuma yangu familia ili swala litakwenda kukaa chini na itafikiria kuhusu hili swala ili waweze kuja kuangalia kijiji gani unaweza katoa angalau ya pesa kwa binti yako Kunta, maana ni binti ambaye nimetokea kwa hiyo kijiji wanaye. Mimi ninatoka kidogo naelekea Uvinza. Kuna ndugu zenu huko Uvinza? Ndio. Huko Uvinza kuna baba yangu mkubwa. Kwa hiyo ndio sema ambao naenda kufikia na pia huo mzigo ndio sema ambao nitaenda kuuacha. Alafu ndani ya mwezi mmoja niweze kurudi. Haya, haina shida, safari njema. Wasalimu wote. Haya. Lakini uwe makini huko. Sijali kusimama. Haya, sasa Kunta. Unasikia? Ushapata mchumba hapo, naona umekua kabisa. Watakiwa uangalie maisha ya. Sio kesho na kesho kutwa aje mengine hivi na hivi. Baba. Mimi naacha ni kwanza ipo ndani. Da. Paka hapa nilikuwa nahisi kama moyo una vipu vipu ya. Amjamini ndo maana. Acha. Mama mko ni kama Mungu. Unajikuta hata mbalo kama ni mlevi unashindwa hata kutembea. Unajikuta ukimwona mama yako mko hivi. Hata kama ulikuwa una yumba yumba lazima usimame. Kweli. Sasa baby mimi ngoja nikuache. Sawa. Nikijaliwa nitakuja baadaye tena kama bila saa 3 usiku. Karibu. Karibu tena. Joy. Mike. Mike. Mtani hapa. Kwacha kumbia, sawa? Na Michael sasa hivi anatoka sana kwa kidogo sana.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na pia sintoweza kwenda kinyume na kitu kilichonipeleka huko. Kuona mimi nikifika salama na mimi nitafanya kazi iliyonipeleka na naamini Mungu atanisaidia kwa hilo. Mimi niombe tu uondoe shaka na uamini kwamba huko nilikoenda sijaenda kwa lengo lingine tofauti na kutafuta. Sasa mama yako, si unamsikia anavyoongea? Nasikia. Aende mzuri na atafute hela mzuri. Mtoto wangu na kutakia laheri, ufike mzuri na utafute kazi mzuri, usikuwe na macho ya kupapara kila mwanamke huko nje anakuwa njoo bibi yako njoo hapana au njoo hivyo mtoto wangu. Kwa hiyo uende mzuri, safari njema na kutakia laheri mzuri huko. Sasa nimewasikia sima hivyo ongea. Huko unapokwenda Mungu akusaidie, usipone malengo yote pale njiani. Na nataka kukuambia kitu kimoja, najua nani mjumbe ndio kutafuta. Sio fikirie kumuona huyo kujojo unafika mara kwenye makasino mara huko hapa. Pambana na kazi yako. Ndugu wangu usijali kuhusu hilo. Naamini Mungu atanisaidia kwa kuwa nimeenda na nia moja. Okay. Sawa, mama yako? Abe. Sisi tuache kwanza. Mama, samani kwanza tungeongea mawili matatu. Ndio. Sawa mama, ni kwamba mimi tu ni sema kwamba naondoka lakini kuna yangu kuna mtu mmoja mtafanya anaitwa Konta na kile ni jina sio mpenzi. Kwa hiyo huko nikienda Mungu akinisaidia, basi nikirudi naamini huko nyumba yangu nitakiwa kufanya jaribu kuongea na baba ili tuone mambo ya leo. Kwa nitaongea naye hivyo nimeshachana na ndugu zangu, hakuna shida mtoto wangu. Sawa sawa mama. Sawa, safari njema. Haya mama. Nje na kusubiri. Naona geti hapa liko wazi. Vipi? Subiri hapa nje, fanya haraka uje. Maana huko nienda kwa safari sio kifo, nitarudi. Imenibidi hata mimi pia ninashindwa kujilia, lakini ndio hivyo tena, baba amesema inabidi nitekeleze. Ungenisikiliza basi. Kweli nakupenda na mimi ni wako. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikutarajia, lakini ndio hivyo tena inabidi.
Lakini hakuna jinsi, tafadhali tu nifungue kazi. Sasa basi ni hivi. Wanakwambia katika maisha watu waga ni wengi. Na kana kwambia ni hivi. Inatakiwa unionyeshe nisome vipi. Yaani wote ambao nakuonesha hapa ni spend. Kuna haya. Anakwambia kitu kwamba umjue juu. Mimi ni mjue. Inatakiwa tujuane vizuri sasa kwa kati. Tutajuanaje? Usijali, hakuna mtu anajua mba, anajua mambo ambayo yanatokea mbele. Tutajua naje. Usijali. Wewe mtoto utaniwa wewe. Sijui utajua nasi wewe. Kujua na. Tutaenda kwanza nyumbani, mwingine tutaongea. Tukesa nyumbani. Wewe. Weka wewe. Tuende basi. Thank you.